Pazia la ligi kuu Tanzania bara hapa nchini maarufu kama NBC linatarajiwa kufunguliwa tarehe 13 mwezi huu wa 8, ambapo mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Simba utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ishara hiyo ni kwamba inaashiria pazia la ligi kuu Tanzania bara kuweza kufunguliwa rasmi, ambapo ligi hiyo itaanza Agosti 15 kwa michezo mbalimbali kupigwa. Hii leo shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini maarufu kama TFF limeweza kutangaza ratiba yote ya ligi kuu ya msimu wa 2022-2023. Katika ratiba hiyo inaonyesha kwamba vigogo wawili wa hapa nchini, Simba na Yanga, katika raundi ya kwanza watakutana Oktoba 23 kwenye Kariakoo Derby katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Yanga akiwa kama ni mwenyeji katika mchezo huo. Katika mwendelezo wa ratiba hiyo, mwanzo kabisa Yanga ataanza kukutana na Police Tanzania akiwa ugenini, ambapo watacheza tarehe 16, huku Simba wanao wakiwa watacheza tarehe 17 na Geita Gold wakiwa nyumbani Dar es Salaam. Tarehe 20 Simba pia atakuwa na kibarua kingine na Kagera Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Yanga nao watakuwa ugenini Tanga kuwakabili Coastal Union. Katika mwendelezo wa michezo hiyo ni kwamba mwezi Septemba Simba atakuwa na michezo mitatu, mwezi Oktoba pia Simba atakuwa na michezo mitano, huku mwezi Novemba Simba atakuwa na michezo minne, na mwezi Disemba Simba pia atakuwa na michezo mitano. Huku kwa upande wa watani wao wa jadi Yanga, mwezi Septemba atakuwa na michezo mitatu, mwezi Oktoba atakuwa na michezo mitano, ambapo katika michezo mitano kutakuwa na mchezo atakaoumana na Simba, huku mwezi Novemba atakuwa na michezo minne, na mwezi Disemba pia atakuwa na michezo mitano. Tumeweza kukuwekea hapo ratiba uweze kutazama vizuri, mtazamaji wa ZTV, pia na ratiba kwa ujumla ya ligi kuu yote kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi ya NBC. Basi mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwenye channel yetu ya ZTV, ambapo tumekuwa tukikupatia taarifa mbalimbali za ulimwengu.